Mimi labda ningependa kujua labda kuhusu labda kwenye nani, tulimeona sasa hivi nani TFF hapo kwenye uchaguzi msimu unaokuja, ni kitu gani labda ungependa labda kiongezewe ili ligi ifuatayo iweze kuwa na utamu zaidi kuliko ligi ambayo imeisha? Ya kwanza, eneo la kwanza ni la club licensing. Nilikuwa naomba ili tu develop na football yetu tuende kwenye matumizi halisi ya club licensing. Mahitaji vilabu vielimishwe, vione umuhimu wa kuwa na club licensing, kwa sababu club licensing ita develop football kiujumla. Hiyo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili iko kwenye changamoto ya bodi ya ligi kwenye ratiba. Ninasema niliwahi kuzungumza na kakaangu Almasi Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi, akatuashua kwamba tatizo la ratiba limekwisha, lakini ninavyotaka kukuambia ligi yetu imetoka kumalizika takriban wiki ya Jumapili iliyopita, ilikuwa ni tarehe 19. Kwa hiyo ukiangalia ligi za wenzetu nyingi, japo si vyema kufananisha, zimeshamalizika kuanzia mwezi wa tano kushuka chini. Nyuma tulipata tatizo la kufiwa na hayati aliyekuwa rais wetu, hayati John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, lakini bado ulikuwa unaona kuna timu inacheza mechi leo, inakuja kupumzika wiki mbili, alafu inarudi kucheza mechi yake nyingine. Kiufundi kwetu sisi kama walimu, ina athari moja kwa moja game plan ya timu na ile acceleration, yani rhythm ambayo timu imegain kabla ya kwenda kwenye mapumziko yasiyo na ulazima. Kwa hiyo na wish kuona watakaoingia madarakani wanaenda kuconcentrate na maeneo madogo kama hayo ambayo yanaweza kuboa kudisappoint ligi, hasa ukiangalia tumepata udhamini mkubwa mzuri unaovutia. Sasa unaweza kufanya watu warudi nyuma wakati una kitu kizuri na ongeza kuboresha. Kwa hiyo ende kwenye kurekebisha kwanza hizi ratiba na pia kupunguza migogoro ya hapa na pale ambayo imekuwa ikijitokeza. Pia kuna wenzetu wa upande wa Zanzibar, kwa maana wamekuwa na malalamiko mengi. TFF inaoingia madarakani sasa na wish kuona ina solve, inatafuta solution. Anasema marehemu mzee wangu alikuwa Mswahili sana, mzee Lukinja, anasema katika maisha kuna jibu na jawabu. Sasa kwenye swala la Zanzibar, mimi napenda kuona wanatafuta jawabu la ujumla, si ndivyo? Kwenye migao ya posho zinazotoka FIFA na nini, kutafutiwa msingi mzuri ili malalamiko yasiwepo. Kwa hiyo kama TFF itakaoingia madarakani, maeneo ambayo na wish kuona wanayatekeleza ni pamoja na hayo. Tumeona mwaka huu nadhani ndio mwaka umeweka historia kwa timu hizi mbili ambayo ni Simba na Yanga, zimecheza kama michezo minne mwaka huu. Unafikisha hivi tunaenda finali, tutegemee mchezo gani? Ya nowadays nizipongeze timu zote mbili. Nimeanza kuangalia midabi muda mrefu kidogo, nimeangalia muda mrefu kabla ya kwenda kucheza ligi kuu na kucheza nazo against hizo timu. Siku za nyuma tulikuwa tupati football entertainment during derby. Uone kitu cha kiufundi, unaona ile mvalulu mvalala, ili mradi watu wapate pointi tatu. Lakini nowadays timu zinaonyesha ile standard of playing, passes zinapigwa 6, 8, 10 kwenye movement moja, kwa maana kwenye build up. Kwa hiyo sasa hivi kuna wanaweza kutu entertain, sasa watizame kwenye matokeo ya, lakini pia kumburudisha yule anayekuja uwanjani, asione mpira mbaya, mpira wajua muda wote, hapana. Mimi nilikuwa nafanya tafiti yangu, ukiacha Manchester United yenye mashabiki milioni 750 duniani, na nilikuwa na kuna reason behind kwa nini wana mashabiki wengi ya kiasi hicho, bado unakuta kwamba klabu ambayo inapendwa kwa kiwango chake cha uchezaji, standard of playing, wanakuwa ni Barcelona. Barcelona inaweza kumchukua mshabiki wa Manchester United akawa mshabiki wao kutokana na football wanaoicheza, rhythm, ufundi unaoonekana, triangle, passes nzuri, acceleration nzuri ya timu. Kwa hiyo na wish kuona dabi inakwenda kutuburudisha nje ya kupata matokeo ya ujumla. Kuhusu mfumo aliotumia Yanga, unafikiri walipata ushindi mechi yao mwisho kwenye ligi? Mfumo aliotumia hapa akiupeleka kule kama unaweza kufanya kazi? Unajua kwa sasa niseme ukweli, wamecheza karibu hazijapishana sana. Ilikuwa ni Julai 3 na wanaenda kucheza Julai 25, pana almost wiki tatu. Game plan za walimu hazitabadilika sana, approaching haitabadilika sana, lakini kwenye mpira wa kisasa, kujiandaa kwa mazoezi yako kwenye physical training, technical and tactic trainings, hakuleti maana kama usome udhaifu upinzani wako. Kwa hiyo Simba pia alipoteza mchezo ule, ana nafasi ya kusoma kwa nini alipoteza, strong part ya Young Africans iko sehemu gani, strength yao iko sehemu gani, na weakness zao ziko sehemu gani. The same Young Africans walipata ushindi, wanawezaje kuimaintain, walitumia kitu gani katika mchezo dhidi ya Simba, maeneo ambayo Simba alikuwa wiki wakayatumia, wakazidisha mara mbili mara tatu. Kwa hiyo cha kwanza inakwenda kuangalia ile match observation, mapitio ya mechi iliyopita kwenye dabi yao, basi inaweza kutoa mwongozo wa nani anaweza kufanya vizuri katika mchezo ujao. Hebu kwanza tukisoma kikosi ambacho kimecheza dabi ya mwisho iliyomalizika hii, unafikiri mchezaji gani pale akiingia pale kwa upande wa Simba anaweza kubadilisha matokeo? Yes, kikosi cha Simba kilianza vizuri sana, niseme ukweli, na kikumbuka vyema na the same Young Africans. Labda nikuambie kitu kimoja, wengi watashangaa lakini ndio ukweli. Mechi ya dabi ya Simba na Yanga ni aghalab sana kuamliwa na mchezaji mkubwa. Umeelewa? Yule mchezaji ambao amefichwa haonekani,
machoni mwa watu ndio anaweza kuja kudecide game. Angalia mechi iliyopita Zawadi Mauya, tena wapo ambao sidhani katika probably lineup walimorodhesha Zawadi. Wengi walifikiri anaweza siwepo kabisa, lakini ndio aliingia akawa shujaa mchezo. Nyuma yake pale unakuta katika mchezo ule Yanga na sare 2-2, kuna huyu mtu mmoja kaenda ruvu sasa hivi Mohamed Banka. Kuna mtu aliyomfikirisha kwamba anaweza kuorodheshwa, lakini alikwenda kuamua game. Sasa kwenye kosi cha Simba Sports kama watatumia uniformity kwa wachezaji wao walivyo hivi kama walivyo, kwamba namba moja Simba obvious anakwenda kucheza Manula, namba mbili anacheza Kapombe, namba tatu Shabalala, pale ndani wanakuwa Unyango na Wawa, six yake anakuja kucheza Luanga, si ndivyo Tadei? Huko kulia labda anaweza kuanza Luis Mixon, akaanza nani Molson kama alivyoanza wakati ule, kuna Lali Bwalia au Chama au Mzamiru, kwa sababu Mzamiru ni mtu ambao ni fighter, kwenda ni kwenye heshima. Asipokuwa na pressure anaweza kupata hiyo heshima. Nilikuwepo kwenye mchezo wao Zanzibar, ule wa Mapinduzi Cup, niliona the way ambavyo wana address timu kwenda kwenye kupata matokeo ya jumla. Kuna iona engo ya Yanga kwenye nafasi ya kwenda kwenye matuta, lakini kwenye open game inaweza ikamtatiza kwa Young Africans. Moja ya jukumu ambalo anapaswa ni kugawa muda vizuri wa dakika 90 kutafuta matokeo, akishindwa address kwenye penalty shootout ndio sehemu ambayo anaweza kutokea, lakini kwa macho ya kawaida unaweza kuona kama game hii ngumu kidogo kwao.